Hapa Kenya mziki si mziki bila uwepo wa nani? Mtoto wa Hadija. Leo tunamzungumzia kuhusu Mr. Okwonkwo aka Mtoto wa Hadija. Na ameweza kufunguka mazito kuhusu mziki wake na yeye kuoa kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya kuvunjwa moyo miezi kadhaa iliyopita. Na alafu pia mnaelewa Mr. Okwonkwo ni mtu wa mimea. If you know you know. Je, anaonelea serikali ya William Ruto nafaa kuzingatia hili swala la kuhamasisha uuzaji wa mimea hapa nchini Kenya? Ama namna gani? Hadija ni mama angu. Unajua mi baba angu manze, baba angu akunilea. So mimi nilewa na mama angu. Mama angu amelea wanumi watatu. So nakutia manze, sanimi angu ni ya, hata kwa ID, sanimi angu ni ya mama angu. And I'm very proud vile mama angu amenilea. Unajua, nimeona kisafa, nimeona kipitia mingi sana ndo tufike mali tumekua. So, nahoga very proud kujita mtoto wa Hadija. Yame nilea tu mama angu. So, nileta tu hakuna za kupigana na hate yani. So instead ya kushina nikisumbana na ngoma za kitambo na toa tu ngoma zingine, unaona. Lakini nashukuru lakini imeka bila ku happen. So nashukuru sana pia hata vile YouTube yangu imekuwa verified na pia vile ngoma zilianza ku trend yani. At least hata tu ni appreciate hiyo. Najua just kwa napata hiyo. Muhimu. Na najua kwa msanii mkubwa hapa Kenya kuna watu wanaotumia jina lako maybe kujinufaisha pesa. Unajua kuna wakati ambapo ilidaiwa kwamba maybe umekoni mtu hivi. Mtu ametumia jina lako kukoni watu. Hapana, acha nikwambie. First of all, for 1000 time mimi siko agi Facebook, na siko Twitter. Niko tu Instagram na itoko nini ile? Eniaze na Instagram na YouTube. So kuna mse ukiona ni post kwa Twitter, kusitego kwa Facebook ati msezi amesema atafanya nini? Usi mimi. Na nimesema mara mob sana. Mtoto wa Hadija, miaka kadhaa iliyopita umlikuwa kwenye kikundi cha The Council, wewe Mad Tracks na Kid Cole. Kata kiuno kama una mashine. Lakini hivi sasa mko pamoja. Atukiaona hapo awali pia Kid Cole alijitokeza akadai kwamba wewe na Matrox mlimcheza. Je, ni kweli? Na kuna uwezekano kwamba The Council mtarudi tena kwenye sekta ya burudani? As in hizo ni unajua inaambia go don't break the past man. Hizo ni vitu za 2 years ago. Sasa tuko kwa vibe nyingine unaona. Tena the truth will always prevail yani. Never say never. So man siwezi sema ati haitaifanyika. Kwa Mwenyezi unajua milima ndo ipatani, binadamu wanapatani, unajua. So now sisi maiwezekani, tunasema hivyo. Na najua wewe ni msanii ambaye umezungumzia kuhusu mimea kwenye nyimbo zako. Watu wanashangaa, je, Mejja ni mtu wa kutumia mimea? Na wewe kama msanii anayetumia mimea, do you think the government should make it legal for everyone to use mimea? Manzee kwa sababu manzee uwezi niambia hizo country zote ziko imelegalize so many places unajua. Hata kama pia hata kama si consumption watu wanaweza export unaona kama vile Uganda wanafanya. But states manzee states as in inamaanisha states ndani ya states mingi zime legalize unanielewa. So unaweza sema fanye tu research yao Kemri nini na nini. But nafikiri si kitu nafaa ipuuzwe, ni kitu nafaa kuongelea about. Yeah. Unaweza ambia maybe rais ujumbe kuhusu story ya mimea tu. Unataka kuniletea ngori naona vile unaanza. Unataka uni sana kuniletea noma. Hakuna noma, mimi nakuletea noma. Ah yeah, sitaki ngori. Namwambia ndena nyuma ya keyboard. Na mtu na kwa keyboard ori hiyo. Ukizitumia sudo account. Na wewe mna sudo account, ndio maana sudo. Sitaki ngori hizo. Hili ni swali la mwisho kabisa tumalizie. Hivi majuzi umesema kwamba utaki kumuonyesha mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii. Shida mbona unataka maybe ku flaunt your baby on social media? Zile relationship zote nimekuwa nazo kusema ukweli. Nikipost hivi kinaumana. Unaona kuna machombaya huku nje. Wallahi kwa sababu saizi ni kasi tunakumaliza kaa 2 years yani bila. Bila shida. Umekuwa na mpenzi for 2 years? Yeah. Akili watu wanasema wanamficha kama bangi. Hata maybe amekuwa hapa na ujui. Hapo watu kagi tumefuatana ati na mimi unajua. Lakini pia nafikiri pia hata yeye pia simani bahati tu. Unajua pia angekuwa anasema na uja pia angenipatia mashati lazima uniweke maybe ningeweka. So pia ataki hiyo story pia ni mdomo mtani lakini nafikiria
ukieka relationship kwa mtandao kuna maswara tu mengi, kuna msee mwingine tu akutakia kitu. Wazikata saa zingine muwe kangoma ina premium, msee shake thumbs down. Hata ngoma ija cheza, hali msee tu anakutukia tu, unajua? So, hakuna haja kuwekea waseka, unajua inaambia kwa hivi, usiwe kula mbele ya watu. Unavyo tu kwenda unakula baga mbele ya watu. Aujua watu wanapitia nini. Alafu macho na mdomo inaweza kufanya vitu zako ziende mbaya. So ni poa ukiwa na chakula kaka wifi na kuambia kama mafumbo yani. Usionyeshe tumbo yako mbele ya watu. Unajua azini. Usionyeshe sasa nafikiri relationship na maneno ya familia ni kitu nafufiche. Nafikiri mtandao iko na swara tu fulani. Huu ni mimi. But kuna wale wanapost hivi na wanaona wamekuwa kisukuma tu fiti. Maybe wengine wanataka kuona couple goals hivi wa encourage. Ah, mi siko perfect manze niko na maflows zangu. Pia mimi na maana maneuver tu. Harusi nakuja soon maybe. Eh, maana kwamba hapa ni kunoma. Anasema of course kila mtu mwenye anakatiana anakoga ki hope. Hiyo ndio end game. Lakini unajua kana irodate. Uwezi kuwa labda tuko wengi, labda mimi ni shareholder, sijui. Tutajua huko mbele, lakini venye kunaendelea si mbaya.